binadamu kwa utamu wa kutazama. Bila shaka ni kazi yake Andrin Kilemi. Sherehe za Isambo Beach ni mojawapo ya sherehe muhimu na ambazo husherehekewa kila mwaka katika jamii ya Bunyala eneo la Budalangi kaunti ya Busia, zikiwa zimeanzishwa yapata miaka mitano iliyopita na kuzileta pamoja jamii ya kimataifa ili kukuza utamaduni huu. Mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku ametuandalia makala yafuatayo. Nilifunga safari hadi kaunti ya Busia ili kufahamu mengi kuhusu sherehe za Isambo maarufu Isambo Beach Festival. Nikifahamishwa neno Isambo linamaanisha furaha, na kwa kweli hilo lilidhirika kutokana na shamra shamra zake kutoka nyimbo, densi na pia wageni waliofika tayari kwa sherehe hizo. Watu wakaanza kumiminika moja hadi mwingine, huko mziki wa tamaduni mbalimbali ukiendelea kuchezwa kutoka jamii ya kimataifa, wa Bunyala, wa Burundi, wa China, wa Hindi, miongoni mwa wengine waliokuwa na uwezo wa kunengua viuno. Hayo yote yakifurahisha macho na moyo, kwani mwachamila ni mtumwa. Na wakati ulipowadia wa sherehe hizo kuanza rasmi, basi mashindano ya aina mbalimbali yakaanza. Walio na weledi wa maji wakaonyesha umahiri wao, wanaume kwa wanawake, wote wakiwa na lengo la kutoa tuzo kuu. Waliomenyana mireka na kupimana nguvu, basi hawakuachwa nyuma, na ilivyodhirika mwenye nguvu mpishe. Walohudhuria wakionekana kusherehekea, wakwetu wanasema kusiririka, manake kufurahia kila tukio, sio mandhari mbwembwe za mashindano hadi kwa siasa, kwani sherehe hizo za Isambo zilivutia viongozi sihaba. Ati huyu mtu ameenda akakimbia kunistaki kwa polisi. Kama angesalimiana na ule mtu amekuwa akikoroka boat hapa, siangakimbia Hague. Mwenyeji wetu katibu katika wizara ya mambo ya kigeni Ababu na Mwamba, ambaye kwa ushirikiano na viongozi wengine kutoka eneo hilo walianzisha utamaduni huu, akinieleza kwamba bali na wenyeji wa Bunyala eneo bunge la Budalangi kufaidi na Chase Bay, hili litasaidia kuleta pamoja jamii ya kimataifa kwa utalii na pia kukuza uchumi. Na lengo la tamasha hizi nambari moja ni kujaribu kupanua uchumi, hasa uchumi unaolingana na maji. Siku hizi tunaita blue economy. Uchumi ambao tunaweza tumia maji haya yetu, iwe ni ziwa Victoria, hili ni ziwa Victoria, ama iwe ni mito, ama bahari ya Hindi, ili kuweza kupanua uchumi. Tupanue uchumi, vijana wapate kazi, akina mama waweze kupata biashara, ili taifa letu liweze kunawiri. Na vile vile, tamasha hizi, kando na upanuzi wa uchumi, na kusaidia utekelezaji wa Big Four agenda ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, vile vile ni kuleta mataifa pamoja. Tunaposema, tunapoona Burundi hapa, tunapoona Uchina, tunapoona India, tunapoona Uganda, inadhihirisha kwamba mataifa yanaweza kuishi pamoja, kufanya biashara pamoja na kunawiri pamoja. Ya kwamba tunaweza sahau tofauti za mipaka, tofauti za lugha, tofauti za rangi, na tukawa pamoja kama binadamu. Mtazamaji wote 9-10 ni kwamba tamaduni mbalimbali husaidia kutambulisha Afrika kwa mataifa, na zaidi ya yote kuwaleta wanadamu pamoja.
Mila na tamaduni za Afrika ni moja wapo ya tamaduni zilizopo bora zaidi, lakini mara nyingi huwa hazienzimi na si ndani ya Isambo Bay, na ambayo ilianzishwa miaka kadhaa iliyopita. Ni matumaini kwamba itakuza uchumi wa Afrika sawa na kuwaleta pamoja wa Kenya. Elizabeth Muchiko, Isambo Bay, Budalangi, Busia County. Ni kazi